Kama kuna zawadi nzuri na muhimu ambayo unaweza kumpatia mwanao ni financial education, yani elimu ya kifedha, na usimpe pesa, kwa sababu pesa inaweza kutumika na ikaisha wakati elimu itabakia katika akili yake. Elimu ya kifedha inahusisha mambo kadha wa kadha, kama vile namna unatengeneza pesa, namna unaweka pesa, namna una investi pesa, na namna unavyotengeneza pesa ili kuzaa pesa, yani how to multiply money. Hivyo financial education ni msingi mkubwa sana kwa mtoto wako. Sasa kitu cha msingi cha kujiuliza ni kwamba anaipata wapi financial education, na wakati elimu yetu au education system yetu haifundishi kuhusiana na vitu hivyo. Haifundishi how to make money, haifundishi how to save money, haifundishi how to invest money, wala haifundishi how to multiply money. Katika video hii, nenda kuonyesha vitu muhimu ambavyo matajiri wanafundisha watoto wao na maskini hawafundishi kabisa watoto wao. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii hapa, kwa majina naitwa Abel Toby. Kitu cha msingi na ambacho nakuomba ni kwamba basi fanya kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele, yani notification bell, ili kupata taarifa zote za video ambazo nitakuwa na upload katika channel hii hapa. Lakini kitu kingine ambacho nakuomba basi fanya kulike, kushare, kucomment, ili video hii iweze kusambaa kwa watu wengi zaidi. Kama unavyojua slogan katika channel hii hapa kabisa ni kwamba if you not teach, if you don't know learn, yani nikiwa na maana kwamba kama unajua fundisha, na kama haujui basi jifunze. Hivyo basi comment yako ni muhimu sana katika video hii hapa, kwa sababu nami pia nitajifunza kupitia wewe. Kwa kufanya hivyo basi naenda kuonyesha kabisa vitu ambavyo maskini hawafundishi watoto wao na matajiri wafundishe watoto wao. Na hii ndiyo tofauti kubwa ambapo watoto wa matajiri wengi wanakuja kutengeneza gap kubwa la financial na kuattain financial independence mapema sana, kwa sababu tayari anakuwa na basic au anakuwa na msingi mzuri wa kutengeneza pesa. Wahenga waliposema kabisa kwamba mtoto mleavyo ndio akuavyo. Hii ilikuwa na maana kubwa sana katika mambo mengi. Hivyo hata katika utengenezaji wa pesa, yani katika namna ya kuattain mafanikio yako, ni kwamba wazazi au warezi ndio walimu wa kwanza kabisa. Hii ni sawa kabisa na ule msemo wa Kiingereza unaosema charity begin at home. Kwa hiyo wazazi au walezi wana kazi kubwa sana na muhimu ya kumwandaa mtoto ili aweze kuwa na msingi mzuri wa mafanikio yake hapo baadaye. Na kwa sababu kabisa education system sasa haifundishi hivi vitu, ni kwamba utofauti unaokuja ni pale ambapo matajiri wengi wanakuwa tayari na financial education, na wakati maskini hawana ile financial education. Na hivyo basi matajiri wengi huwafundisha watoto wao vitu mbalimbali kuhusiana na fedha na mafanikio yao, na maskini hawafundishi vitu hivyo. Hivyo kitu namba moja kabisa ambacho matajiri wanafundisha watoto wao ni kwamba matajiri wengi wanafundisha watoto wao umuhimu wa pesa. Wanawafundisha umuhimu wa pesa na option watakazopata kwa kuwa na pesa, kama vile vitu kama kufanya vacation, kuna vitu kama vile kuattend seminars, kuna vitu kama vile wanawafundisha kuhusiana na umuhimu wa pesa katika maisha. Kwa sababu right unapokuwa na pesa ni kwamba kunakuwa kuna vitu ambavyo unakuwa na uhuru navyo kuviamua wewe kama wewe kuvifanya, kwa sababu tayari unaweza kuviafford. Umeona umuhimu wa pesa kwa mtoto kujua mapema ni kitu cha msingi sana, kwa sababu atakaa kijua kabisa kwamba pesa ni muhimu, kwa sababu inaweza kufanya moja mbili tatu. Na pesa ni muhimu kwa sababu inaweza kanipa option nyingi sana katika maisha.
Hivyo basi kunakuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu maskini wengi hawafundishi watoto wao kuhusiana na umuhimu wa pesa, hawapendi hata kuongelea pesa, na wengine huambia pesa sio muhimu sana katika maisha watoto wao. Kwa hiyo mentality hii ambayo maskini humjengea mtoto wake ya kuonyesha kwamba pesa si muhimu sana katika maisha, inaweza kumfanya mtoto asifanye struggle au asihaso, kwa sababu anaona pesa si muhimu sana katika maisha. Hivyo basi kuanzia leo, amua kumfundisha mwanao na kumpa vitu muhimu ambavyo kwamba, na kumuonyesha kwamba pesa una muhimu wa vitu flani flani, kama vile unaweza kaenda vacation, unaweza ukawa na uhuru wako binafsi kuamua mambo gani ufanye. Hii ni kwa sababu unakuwa tayari uko financially independent. Unapokuwa financially independent, ina maana you can decide what to do kwa wakati wowote ambao wewe unataka. Lakini mara unapokuwa financially broke, ina maana pesa ita decide nini wewe ufanye, kwa sababu utakuwa very limited. Pesa ndio itakuamlia nini cha kufanya, na si wewe uamlie pesa nini cha kufanya. Kitu cha pili muhimu ambacho matajiri wanawafundisha watoto wao na maskini hawafundishi watoto wao ni utofauti kati ya asset na liability. Hii ni elimu ambayo ni nzuri sana kwa mzazi kumpatia mtoto, kwa sababu asset, kutokana na mtaalamu mmoja ambaye ni Robert Kiyosaki, mwandishi wa kitabu maarufu sana cha Rich Dad Poor Dad, na kitabu kama vile How to Invest, ambaye alitoa kabisa maana harisi ya maneno asset and liability kwa kuelezea hivi: asset is anything that put money in your pocket, and the liability is anything that take money out of your pocket. Akiwa na maana kwamba asset ni kitu chochote ambacho kitaweka pesa mfukoni mwako, na wakati liability ni kitu chochote ambacho kinachukua pesa mfukoni mwako. Kwa kujua tofauti hizi na kuzifanyia kazi ni kitu cha msingi sana, na ndo basic ya mafanikio yoyote. Pale ambapo ili kuweza kuattain sustainable financial independence au kufanikiwa kwa kiwango ambacho wewe unataka, ni kwamba unachotakiwa ni kufocus sana katika asset. Yani kufocus katika kutengeneza vitu ambavyo vitaweka pesa mfukoni mwako, na si vitu ambavyo vitachukua pesa mfukoni mwako. Asset ni vitu kama vile, kwa mfano, mtu anapoamua kujenga nyumba, kama ni nyumba ya kuishi, hiyo ni liability, na maana itachukua pesa mfukoni mwako. Na kwa sababu utahitaji maintenance, utahitaji kulipea, utahitaji kupaka rangi, utahitaji kuweka vigae na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo final ukienda kuishi katika ile nyumba, ina maana ile inakuwa ni liability na sio asset, kwa sababu ni kitu ambacho kitachukua pesa mfukoni mwako. Lakini right, kama utaamua kujenga nyumba na kuipangisha, ina maana itagenerate pesa kuingiza mfukoni mwako. Kwa hiyo ili kuweza kufikia financial independence, kitu muhimu ambacho matajiri huwafundisha watoto wao ni kwamba wanawaambia kabisa na kuwatrain kwamba unatakiwa ufocus katika kutengeneza asset, vitu ambavyo vitaingiza pesa mfukoni mwako na si vitu ambavyo vitatoa pesa mfukoni mwako. Kwa hiyo kwa msingi huu hapo, mtoto atakuwa katika malezi ambayo anajua kabisa ni kitu gani ambacho kinaweza kutengeneza pesa na kitu gani ambacho kinaweza kumchukulia pesa mfukoni. Na ili uweze kumaster vitu, ni kwamba unatakiwa sasa ufocus katika kutengeneza asset, ili ile asset zako ziweze kununua liability zako. Kitu cha tatu muhimu kabisa ambacho matajiri wengi huwafundisha watoto wao ni njia tofauti tofauti za kupata au kutengeneza pesa. Kutokana na financial expert Robert Kiyosaki, katika kutengeneza pesa aliwagawa watu katika makundi manne, ambapo makundi hayo manne aliyawekea makundi makuu mawili, ambapo upande wa kushoto aliweka kundi la employment, yani ajira,
upande wa pili akaweka ni small business, na upande wa kulia sasa aliweka kundi la investors, yani wawekezaji, na kundi la entrepreneurs, yani wajasiriamali. Hivyo basi matajiri wengi huwafundisha watoto wao kwamba kuna namna au njia tofauti za upatikanaji pesa, kama vile njia ya kwanza kuajiriwa, yani employment, na njia ya pili ni small business, yani biashara ndogo ndogo. Lakini upande mwingine sasa kuna investors, yani wawekezaji, na entrepreneurs, yani wajasiriamali. Kitu ambacho ni tofauti kabisa na watu maskini ambao huwafundisha watoto wao njia moja tu ya utengenezaji pesa, ambao ni kuajiriwa. Ina maana kuuza muda wako ili uweze kupata pesa. Hivyo basi kuanzia leo ambacho unatakiwa sasa kufanya kama basic na msingi mzuri wa mwanao ni kumuonyesha kwamba kuna option mbalimbali za wewe kuweza kujenerate pesa, ambapo aidha unaweza kuamua kuwa employed, yani kuajiriwa, au ukaamua kutengeneza small business, biashara ndogo ndogo. Lakini ili uweze kuattain sustainable financial independence na real success, ni kwamba unachotakiwa sasa ni kushifti kutoka katika kundi la kushoto kuelekea kundi la kulia, ambako kuna investors, yani wawekezaji, na entrepreneurs. Hizo zote ni njia au makundi ambayo watu huyatumia katika kupata kipato. Hivyo basi kuna option nyingi sana za mtu kujenerate income, ukiachana tu na mindset ya watu wengi ambao ni maskini, ambao wanajua kabisa kwamba kuna njia moja tu ya mtu kupata kipato, ambacho ni kuajiriwa. Hivyo basi utofauti huu unamfanya mtoto kujua kabisa kwamba kumbe kuna multiple choices ya yeye kuamua kutengeneza pesa. Kwao ni option yake yeye mwenyewe achague njia ipi, kama ni kuajiriwa, kama ni kuwa na biashara ndogo ndogo, kama ni kuwekeza, au kuwa mjasiriamali. Kitu namba 4 sasa ambacho matajiri wanawafundisha watoto wao na maskini hawafundishi watoto wao ni kwamba matajiri wanawafundisha tabia nzuri za uzalishaji, yani productive habit. Matajiri wanajua kabisa kwamba sio unachokifanya ndicho kitakachokufanikisha, bali kile unachokifanya kwa mwendelezo, yani consistency. Hivyo basi consistency ni tabia ambayo ni nzuri sana katika uzalishaji wa kitu chochote, kwa sababu mara unapoamua kufanya unatakiwa uendelee kufanya, ufanye, ufanye mpaka utakapopata matokeo ya wewe unayohitaji. Katika kusisitiza hili, mwandishi mmoja ambaye ni Robert Kiyosaki alisema hivi: quitters never win and the winners never quit. Akiwa na maana kabisa kwamba watu wengi wanaoshinda huwa waachi, na watu wanaoshindwa huwa wanaacha. Hivyo hauwezi ukashinda kwa kuacha, bali unachotakiwa ni consistency ya wewe kufanya ili uendelee kufanya, upate experience, upate skills za kutosha katika kile unachokifanya, ili uweze kuattain mafanikio ambayo unayafanya. Hivyo mfundishe mwanao kuhusiana na productive habit, kama vile consistency habit, kama vile spending habit, kama vile investing habit. Hizi ni tabia ambazo mtoto anatakiwa kufundishwa akiwa mdogo, kwamba anapoanza kufanya kitu awe focused kwenye kile kitu ambacho amekianza. Kwa sababu kabisa siku zote kumbuka, sio kazi kubwa au ngumu unaoifanya mara moja ndio inaweza ikakufanikisha, bali ni kazi ndogo ndogo ambazo unazifanya consistency. Ina maana unaporudia rudia unafanya kazi ndogo lakini kwa muendelezo zaidi. Na hivyo muendelezo ndio kitu muhimu sana katika kuateni financial independence. Jambo la mwisho sasa ambalo matajiri wengi huwafundisha watoto wao na maskini hawafundishi watoto wao ni kwamba njia nzuri ya kutengeneza pesa ni kwa kusaidia wengine. Kila siku jua kwamba tatizo lako ni fursa ya watu wengine,
na tatizo la wengine inaweza kuwa fursa kwako. Hivyo saidia wengine kwa kutatua matatizo yao, ndio fursa kwako. Kadri unavyotatua tatizo kubwa ndivyo utakavyopata pesa nyingi. Cha msingi sasa ambacho unachotakiwa kujua ni kwamba ni kuchange ile mentality. Mara unapoona tatizo unatakiwa uangalie hili tatizo ninalitatua vipi. Ina maana utatuzi wa lile tatizo ndio fursa kwako. Ndio kitu ambacho kitakufanya wewe upate pesa, kwa sababu watu wanahitaji solutions za matatizo yao mbalimbali. Kwa hiyo mtu anapoleta tatizo lake, hiyo ni fursa kwako kama tu utalitatua lile tatizo. Hivyo ili uweze kujenerate pesa, ili uweze kufikia financial independence, ni kwamba unatakiwa kutafuta matatizo ya watu mbalimbali na wewe kuyatatua. Hii inadhihirisha kabisa katika so many successful people ambao wao wametatua matatizo makubwa ya watu wengine, na hivyo matatizo yale watu wako tayari kuwalipa pesa, kwa sababu tayari mtu amekuondolea tatizo au challenges iliyokuwa inafanya nini, inakusumbua. Kama mtu aligundua umeme, na maana aliondoa tatizo la giza. Kama mtu alitengeneza gari, ina maana aliondoa tatizo la usafiri. Hivyo basi watu wako tayari kumlipa, kwa sababu tayari anatatua matatizo yao. Hivyo keep in mind kwamba ili uweze kupata pesa, basi unatakiwa kuwasaidia wengine kwa kutatua matatizo yao. Basi kumbuka kabisa kulike, kushare, kucomment ili tuweze kulisongesha gurudumu hili hapa. Asante sana.